asubuhi ya leo saa 10:30. Kuna wengine wakakuja nikasikia kama wanapiga mlango ya ofisi yangu ya siasa. Kama nilikuwa saa panga watu wangu wengine kuenda wanjani, nilikuwa na ngoja wengine waende kama agent wangu. Nikatoka, akapiga mara kadhaa, nikatoka nikapata kama ni mmoja wao ni mtu najua. Nikimuuliza nini inaendelea bwana Omari, mbona unapiga kelele kwa ofisi kama umeelewa? Sema sielewi, najua vile nafanya, najua kitu nafanya. Wewe ndio unaribia Fadhili kura. Fadhili ndio tunajua hapa na Omari Mwinyi, sio mwingine. Mambo na wale nyinyi independent ama watu wa bara tutaki hapa. Nikwambia wacha nijaribu ku roka yeye amenivuta nyuma. Naona gari lingine pia linakuja. Sasa nivuta bila kaza, kunivuta mimi pia nikaruka. Kaanza kusukumana hapo. Akaanza kupiga mimi pia nimempiga. Na defense. Gari lingine linakuja nyuma, baadaye naona dereva wa Omari Mwinyi. Mmoja akachukua chuma kunipiga kichwa yangu, lakini nikatumia mkono yangu ya kusoto ku defend hiyo. Hiyo imenisaidia. Kichwa yangu haikupigwa na hiyo, lakini mambo ikaenda hiyo. Kana mama akaanza kupiga duru, sababu akaanza kutukua mawe nini, wanataka kupiga mawe. Ila makamama akaanza kupiga duru, ndio baadaye wakapanda gari wakaenda. Nikaripoti mambo kwa Ola police booth, na hiyo mambo kwa polisi.